Yako mambo tumeahidi. Tuliahidi zahanati, tuliahidi shule. Najua mna ujenzi wa zahanati. Mlishaanza na kufunika. Si ndio? Mmemaliza boma lakini. Bado tuko kufunika. Mimi niwaombe na najua mnaendelea kuchanga. Niwaombe tuendelee kuchangia. Bwera hatuna kituo cha afya kikubwa kama ambavyo tumeomba kwenye maeneo mengine. Kituo cha afya tulichonacho ni cha nguvu za wananchi. Ambayo kimsingi mpango wa serikali ni kuwa na kituo cha afya cha kisasa. Tulibahatiwa bahati nzuri sana kupata kituo cha afya vinne. Na kwenye mipango tulioomba kwenye vituo vya afya. Kwa sababu kituo cha afya wananchi wa Bwera sasa hivi wanaenda Bwanga. Kama sio Bwanga aende Chato. Ndio kwenye vituo vya afya. Buseresere nako ndio tunajenga. Buziku, Nyarutemba kuna kituo cha afya. Kwa lazima tukua na tafakari sana kwa hela ndogo tulizonazo. Tumeomba vituo vya afya kila kata, kata zote. Zote tunaendelea. Lakini pesa zinapokuja, zinakuja kidogo kidogo. Kwa bahati mbaya mwaka jana kwa Bwera tukiapata kituo cha afya kwa maana pesa milioni 400. Lakini mwaka huu nimekumbushia tena. Na nimetoka Nyarutembo. Maana nilipokuwa nimeomba niliapo nilikuwa nimekaa nimeacha Buziku kwa sababu moja. Buziku kiweka pale Nyarutembo. Maana kumshaka na Buziku. Ukiweka Buziku wewe tena kuombea Nyarutembo. Lakini jana juzi nimetembelea kituo cha afya cha Bwanga. Kituo cha afya cha Bwanga kinahudumia wananchi wengi kuliko hata kituo cha afya ama hospitali ya Chato. Hospitali ya Chato akina mama wanaojifungua kwa mwezi ni 300. 280 mpaka 300. Akina mama wanaojifungua pale hospitali ya wilaya ya Chato. Kituo cha afya cha Bwanga akina mama wanaojifungua kwa mwezi ni 400 hadi 420. Kituo cha afya hicho na ile kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kituo cha afya cha Bwanga kimezidiwa. Lazima tuone vituo vya afya vingi Nyarutembo na hapa Bwera. Wao ninaandika kabisa kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Jafu, tumekubaliana atafute fedha za Nyarutembo na Bwera kujenga kituo. Unaweza kadhani ni jambo dogo. Tembelea kituo cha afya cha Bwanga. Tembelea tu. Nilileta ile gari ya kusomba wale wagonjwa inaitwa ambulance mwaka juzi. Ile gari haipumziki kwa Bwanga. Kila siku kwa sababu wagonjwa ni wengi pale. Wanatoka ukiwauliza, nilikuwa nauliza wanaojifungua. Nilikuwa natembea kwa jamaa. Wanatoka wapi? Bwera. Wanatoka Msasa. Mwingine Busaka, mwingine Nyakayondwa. Yaani watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa ni lazima kwa kweli tuwe na kituo cha afya hapa Bwera. Tupate fedha tuanze kufanya. Mwaka huu tumepata idhini ya fedha ya kituo cha afya cha Buseresere kipya baada ya kupata cha Bwanga, Kachwamba, Mganza na cha Bwina ambazo tumeshamaliza. Mwaka huu tuna mpango tupate Nyarutembo, Bwera, Buseresere, Ilemela na Bongera. Ndio basi itakuwa ni jambo jema. Lakini kwenye zahanati mimi nashukuru kwa juhudi zenu mlichofanya. Nakumbuka niliwahi kuchangia kidogo wakati ule wa zahanati. Tumejenga zahanati. Na kituo cha afya mifuko 20 nichangia, na zahanati nakumbuka shilingi 100,000, nichangia na vikundi mbalimbali, nikachangia kwa ajili ya ofisi ya kijiji nadhani 700,000.